Naam. Qala rahimahullahu ta'ala, adabu ya 18, jawazul azli, kufaa na kujuzu kuteremsha manii nje ya shamba la mwanamke. Kufaa na kujuzu kuteremsha manii nje ya shamba la mwanamke. Qala rahimahullahu ta'ala, wa yajuzu lahu an ya'zila anha ma'uhu, na kunafaa kwake yeye kuteremsha kutoka kwa mke wake maji yake, kuyateremsha nje. Inafaa kwake yeye kuyateremsha nje maji yake kutoka kwa mkewe, yani asimwagie ndani ya shamba la mke wake, amwagie nje ya shamba la mke wake. Hili ni jambo ambalo kwamba linafaa katika sharia, la ba'sa bihi insha Allah ta'ala. Adabu ya 19, qala rahimahullahu ta'ala, al-aula tarku al-azli, bora zaidi ni kuacha kuteremsha manii nje. Al-aula tarku al-azli, bora zaidi ni kuacha kuteremsha manii nje ya shamba la mkewe. Qala rahimahullahu ta'ala, walakin tarkuhu aula li umurin, lakini kuacha kwake kuyateremsha nje manii nje ya shamba la mkewe ni bora zaidi kwa mambo yafuatayo. Hili jambo la kuacha kufanya hivyo, jambo la kuacha kufanya azli ni bora zaidi kwake yeye kwa mambo yafuatayo. Al-awwal, jambo la kwanza, anna fihi idkhalu dararin ala al-mar'a, hakika ndani yake katika al-azlu kuna idkhalu dararin ala al-mar'a, kuna kuingiza madhara kwa mwanamke, kuna kupelekea madhara kwa mwanamke. Lima fihi min tafwiti ladhatiha, kwa yale yaliyomo ndani yake katika kumkosesha ladha yake. Kitendo hichi cha kumwagia nje kinapelekea mke kukosa ile ladha, kukosa ladha ya yale manii ambayo huingia katika shamba lake. Fa in wafaqat alayhi, ikiwa huyu mke ataafiki juu yake, ataafiki kwamba mumewe amwagie nje, fafihi ma yati, basi ndani yake yako yafuatayo. Wa huwa athani, nalo ni jambo la pili katika yale mambo ambayo yamesema hapo. Bora kwake yeye ni kuacha kufanya hivyo kwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza amelitaja kwamba kwanza kuna madhara kwa mwanamke kwa kule kukosa ile ladha ambayo angeipata kutoka kwa mumewe, na ikiwa huyo mke ataafiki hicho kitendo, basi ndani yake litapatikana lifuatalo, nalo ni jambo la pili, annahu yafutu ba'dhu maqasidi nikahi, hakika yake hukosekana baadhi ya makusudio ya ndoa. Annahu yafutu ba'dhu maqasidi nikahi, hakika yake hukosekanwa baadhi ya makusudio ya ndoa. Nalo ni lipi hilo? Wa huwa takthiru nasli ummati nabiyina sallallahu alayhi wasallam, nalo hilo kusudio ni kukithirisha kizazi cha umma wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Min maqasidi nikahi, katika makusudio ya ndoa ni takthiru al-umma, ni kukithirisha umma, ndiyo katika makusudio ya ndoa. Na ndio maana mtume akasema, tazawwaju alwaduda fa inni mukathirun bikum al-anbiya yawm al-qiyamah, hakika mimi nitakuwa ni mwenye kujifahari mbele ya manabii siku ya kiyama kwa wingi wenu. Hivyo ikiwa mtu atamwagia nje, basi atapoteza kusudio miongoni mwa makusudio ya ndoa ambayo ni takthiru nasli ummati nabiyina, kukithirisha kizazi cha umma wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Qala rahimahullahu ta'ala, jambo la 20 na adabu ya 20, ma yanwiyani bin nikahi, yale ambayo wanayanuia wanandoa wawili katika ndoa. Ma yanwiyani, yale ambayo wanayanuia wanandoa wawili bin nikahi, katika ndoa. Ni kipi ambacho kwamba unatakiwa kukinuia wanandoa wawili katika ndoa? Mume anatakikana kunuia kipi na mke atakikana kunuia kipi? Qala rahimahullahu ta'ala, wa yanbaghi lahuma, na yatakikana kwa wao wanandoa wawili mume na mke, an yanwiya binikahihima, kunuia katika ndoa yao. Wanuie madha? Wanuie jambo gani? I'fafa nafsayhima, kuzihifadhi nafsi zao, kuzizuia nafsi zao kuingia katika machafu, ndiyo lengo na makusudio. Kwa hivyo nia, watakikana kuweka nia ya kujihifadhi wao wenyewe kutokuingia machafu. Wa ihsanahuma min alwuqu'i fima harrama Allahu alayhima,
na kujihifadhi wao wawili kutokana na kuingia katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaharamishia juu yao katika uzinifu. Lengo ni kujihifadhi na kujikinga kuingia katika uzinifu. Fa innahu tuktabu mubada'atuhuma, kwani hakika huandikwa kile kitendo chao cha ndoa sadaqatan lahuma, ni sadaka kwa wao. Yani kile kitendo cha ndoa huandikwa sadaka kwa wao. Mume huandikiwa amempa sadaka mkewe, na mke pia huandikiwa amempa sadaka mumewe. Kwa hivyo huandikiwa hawa watu wawili kitendo chao cha ndoa ni sadaka kwa wao, kila mtu kampa mwenzie sadaka. Kwa hivyo wanuie kujihifadhi, lakini pia kila mmoja anuie kumpa sadaka mwenzie. Jambo la 21, adabu ya 21. Qala rahimahullahu ta'ala, ma yuf'alu sabiha binaihi, ma yuf'alu sabiha binaihi, yale ambayo hufanywa sabihatu binaihi, katika asubuhi ya kuingia kwake. Tumeona yaliyopita huko nyuma katika adab ambazo hufanyika kabla aljimai. Tumeona pia adabu inda aljimai. Tumeona akiwa mwanamke ni mwenye hedhi atakana kufanya nini. Tumeliona jambo la alazlu. Tumeyaona mambo ambayo kwamba anatakiwa kunuia hawa na ndoa wawili kabla ya ndoa. Yote hayo tumeyaona. Sasa ukifika asubuhi ile ya ndoa, ni kipi ambacho kwamba chatakikana kufanyika? Qala rahimahullahu ta'ala, wa yustahabbu lahu sabihatu binaihi, na hupendekezwa kwake yeye huyu mume sabihatu binaihi, ile asubuhi ya kuingia nyumbani kwake, bi ahlihi, kwa sabihatu binaihi bi ahlihi, ile asubuhi ya kuingia kwa ahli wake, an yati ya aqaribahu, awaendee ndugu zake wa karibu, alladhina atauhu fi darihi, ambao waliomjia yeye nyumbani kwake, wayusallima alaihim, na awasalimie wao, wayad'u lahum, na waombee wao dua, wa an yuqabiluhu bimithlin au bilmithli, wa an yuqabiluhu bilmithli, na wao wamkabili yeye kwa mfano huo. Kwa hivyo itakapofika asubuhi baada ya kumuingilia mkewe, watakapomjia asubuhi wale ndugu wa karibu kwa upande wa mke au ndugu wa karibu kwa upande wa mume, atakikana kutoka na kwenda kuwasalimia na kuwaombea dua, Allah wabariki kwa kitendo chao cha kuja kuwaunga mkono katika jambo lao. Lakini na wao pia watakikana kumkabili yeye kwa kile ambacho alichowafanyia wao, na wao wamuombee dua na wamsalimie, wasalimiane kwa bashasha, wama ila dhalika. Wallahu tabaraka wa taala a'lam.